الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Islam, hutuba ya leo ni historia fupi ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi. Hadha Sheikh wa Muhammad ibn Abdul Al-Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi alizaliwa mwaka 1115 min al-Hijra kule katika mji wa Al-Uyaina kule Najd al-Hijaz. Hadha Sheikh rahimahullah alihifadhi Qur'ani kabla ya kufikia umri wa miaka 10, akasoma kwa mzazi wake al-fiqh al-Hambali, pia akasoma hadith, tafsir, tauhid kwa mashekhe wa kule, mashekhe mbalimbali wa kule katika miji ile, hususan al-Madina an-Nabawiyya. Baada ya kuchukua elimu hizo, hadha Sheikh rahimahullah akatembea katika miji ile ya kule Hijaz na pia mji wake huo aliozaliwa Al-Uyaina, akaona shirkiyat kwa baadhi ya watu wanafanya mambo ya shirki, wanafanya khurafat, wanafanya bid'a, mambo ya uzushi. Wengi watu wa kule walikuwa hawajapata da'wa ya tauhid. Pia aliwaona baadhi ya wanawake katika mji wake wa Al-Uyaina wakifanya shirkiyat. Kulikuwa na mtende kule Al-Uyaina, kulikuwa na mtende. Kila mwanamke ambaye hajaolewa anakwenda kwenye mtende ule na kukumbatia na kusema ya fahla al-fuhul uridu zawjan qabla al-hulul, ya fahla al-fuhul uridu zawjan qabla al-hulul, ewe dume wa madume mimi nataka mume kabla ya kufika mwaka. Kadhalika mwanamke ambaye amechelewa kupata mtoto pia anakwenda katika mtende ule na kuomba mtende huo. Mambo ya shirki baadhi ya wanawake waliokuwa wakifanya kule Al-Uyaina. Ash-Sheikh rahimahullah pia aliona
katika miji ya kule watu wanavyotukuza makaburi, wanatukuza makaburi ya masahaba, wanatukuza makaburi ya watu wema, pia wanatukuza kabri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumuomba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo ambalo ni kinyume cha Uislamu. يقول الله سبحانه وتعالى ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. usimuombe badali ya Allah kitu ambacho hakikuletei manufaa wala hakikuzuilii madhara, ukifanya hivyo basi wewe utakuwa katika washirikina. فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين, ukifanya hivyo wewe utakuwa katika washirikina. Kwa walikuwa wakienda katika kabri ya Mtume sallam na kumuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ash-Sheikh rahimahullah ndipo aliposimama kuanza da'wa ya mitume, da'wa ya tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zote ikiwemo ibada ya dua, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji wa kila kitu, ndiye muweza wa kila kitu, ndiye ambaye anamnusuru na kumjibu mwenye kumuomba. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala amman yujibu al-muttarra idha da'ah wa yakshifu as-su' ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Hivi yule ambaye anamjibu mwenye kushikika akimuomba na anamuondoshea uovu na akakujalieni nini mkhalifa katika ardhi, je kuna mola mwingine pamoja na Allah? Qalila ma tadhakkarun, ni uchache mnavyopata mauidha. Ash-Sheikh rahimahullah akaanza da'watul anbiya'i wal rusul, kuamrisha jamaa zake na watu wa kule Najd tauhid na kuwakataza na masala ya ushirikina. Ash-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullah ta'ala, maadui wa da'wa wakaanza kumpiga vita, maadui wa sunna, maadui wa tauhid wakaanza kumpiga vita, eti ameleta madhehebu, dhehebu la tano, kwamba ameleta dhehebu la tano, wakati yeye amesoma kwa mzazi wake al-fiqh al-hambali, fiqh ya Imam Ahmad rahimahullah, ndio ilikuwa madhehebu ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullah. Hajaleta dhehebu la tano wala la saba wala la kumi. Ash-Sheikh rahimahullah, maadui wa sunna wakampiga vita kwamba eti hampendi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sababu amekataza khurafat na bid'a. Lakini Sheikh rahimahullah ametunga kitabu Mukhtasaru Sirati Rasuli sallallahu alayhi wasallam, kuonesha mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wa Islam, Ash-Sheikh rahimahullah akenda mbio na akapata himaya kwa mfalme wa kule Saudia, akamhami na kumfanyia difaa kwa ajili ya kueneza da'watul anbiya'i wal rusul, kuamrisha tauhid na kukataza ushirikina, pamoja na uadui wa wenye kumfanyia uadui. Allah subhanahu wa ta'ala akamuhifadhi mpaka akatekeleza da'wa yake kwa kiasi cha uwezo wake. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fi sahihain an abi hurairah radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala
Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina qalu wa fi najdina qala Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina qalu wa fi najdina qal hunalika aw hunaka az-zalazil wal fitan wa biha yatlu'u qarnu ash-shaytan. Katika sahihain, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu ni kwamba Mtume SAW aliomba dua hii, akamwomba Allah na kusema Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina, e Mola wangu wa haki, tubarikie katika Sham yetu na katika Yaman, miji ya Sham ibarikie, ibarikie na miji ya Yaman. Akaomba mara mbili, kila anavyoomba maswahaba wanamwambia wa fi najdina, muombe Allah atubarikie katika najdi yetu. Qala Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina, mara mbili. Mara ya tatu walipomwambia hivyo, Mtume akawaambia hunaka zalazil wal fitan wa biha yatlu'u qarnu shaytan, huko Najdi mnakotaka kuna zalazil, kuna majanga mengi, kuna fitan, na huko ndipo itakapotokeza pembe ya shetani. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah na wengineo katika maulama walipofasiri hadithi hii wanasema an-Najd al-murad fi hadha al-hadith Najd al-Iraq. Najdi iliyokusudiwa katika hadithi hii ni Najdi ya Iraq. Masahaba walivyomwambia Mtume wa fi najdina, muombe Allah aibariki Najdi yetu, an-Najd al-murad fi hadha al-hadith Najd al-Iraq, sio Najdi ya Hijaz. Wanasema maulama, kwa sababu gani ni Najdi ya Iraq? Kwa sababu Mtume kasema hunaka zalazil wal fitan wa biha yatlu'u qarnu ash-shaytan, huko Iraq kuna majanga mengi, kuna fitan nyingi. Wanasema maulama, moja ya fitna hizo ni kuuawa kwa mjukuu wa Mtume SAW Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Hili ni janga kubwa lililotokea kule Iraq, Mashia wakamuua mjukuu wa Mtume SAW Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Hili ni janga moja katika majanga hayo. Lakini pia mwaka 556 au mwaka 656 Al-Maghul waliingia katika mji wa Baghdad Iraq, wakafanya ufisadi mkubwa, wakachoma nyumba za watu, wakafanya ufisadi mkubwa wa kuua watu wa kule Iraq. Al-Maghul waliingia mji wa Baghdad, wakauaua na kufanya ufisadi mkubwa, fitna nyingine. Ibn Kathir rahimahullah fi al-bidaya wa an-nihaya anasema mwaka 334 kulitokea janga la njaa, ughali wa bidhaa muhimu, kulikuwa na ughali wa bidhaa muhimu, vyakula viko juu, maskini hawawezi kununua vyakula, watu wakawa wanakufa njaa, wengine wakawa wanauza watoto wao thamani ile wananunua bidhaa hizo muhimu kwa sababu ya ughali wa vitu. Mwaka huo huo, baada ya kumalizika janga hilo, kukaja janga lingine la holako, akaja akafanya vita vikubwa, ambapo hatimaye aliuawa Khalifa Al-Mu'tasim na watoto wake na wasaidizi wake. Al-Hafidh Ibn Kathir fi al-bidaya wa an-nihaya akasema katika mwaka 423 min al-hijra likatokea janga jingine, upepo mkali, upepo mkali sana,
uliodumu kwa muda wa miezi sita, upepo uliokuwa ukivunja majumba, upepo ulikuwa ukiua wanyama, upepo ulikuwa ukiua watu, watu wamekufa barabarani na kuganda kwa upepo ule, hakuna wa kuwazika. Janga hili lilitokea Iraq, hunaka zalazil wal fitan, watu wanauawa kwa upepo mkali, mabarabarani wamejaa wafu, hakuna mtu wa kuwazika. Janga hili lilisababisha watu kuwachinja watoto wao, bali watoto wa huyu anampa mwingine ili achinje watoto wa huyu kwa huruma za watoto wake, na watoto wa yule anampa huyu, wanachinja watoto na kuwala. Mtu anamchinja kipenzi chake, mke wake, kwa sababu ya janga la njaa, upepo huo mkali mwaka huo aliotaja Ibn Kathir rahimahullah, mwaka 423. Majanga mbali kwa mbali yametokea kule Iraq. Hunaka zalazil wal fitan wa biha yatlu'u qarnu shaytan. Aina al-Hijaz, janga gani limetokea Hijaz? Janga gani la njaa lililotokea Hijaz? Janga gani la vita limetokea Hijaz? Hakuna. Hijaz kuna tauhid. Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullah akasambaza na kueneza tauhid, da'watul anbiya'i war-rusul. Allah subhanahu wa ta'ala akampa tawfiq na kueneza da'wa yake vizuri, kwa sababu ya kulindwa na mfalme Ali Saud wa kule. Ndugu zangu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu yaqul, inna Allah yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha dinaha. Allah subhanahu wa ta'ala anapeleka kwa ummati wake mwanzo wa kila miaka 100, anapeleka man yujaddidu laha dinaha, yule mwana wa chuoni ambaye atajaddidi dini yake. Inna Allah yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha dinaha. Hadha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anazingatiwa ni mujaddid wal qarni thani ashar min al-hijra kule Hijaz, ndiye mujaddid wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndugu zangu wa Islam, wazushi wanampiga vita yeye na kupiga vita da'awa yake. Wazushi wanampiga vita hadha Sheikh rahimahullah, na pia wanapiga vita da'awa yake ya tauhid na da'awa yake ya sunna. Sasa hivi kila mlinganizi wa sunna na kila mtu wa sunna na anayelingania tauhid anaitwa wahabi, wanamuita wahabi bila kujua kwamba al-wahhab, man al-wahhab, Allahu azza wa jalla huwa al-wahhab. Hawajui kwamba wananasibisha nisba sharifa, nisba tukufu, wanawanasibishia ahlu sunna wal jamaa, kwamba ni wahabiyun, wanawanasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-wahhab. Hawajui. Walidhalik al-Sheikh Muhammad Taqiyuddin al-Hilali yaqulu fi qasidatihi, in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiba fa ana al-muqirru bi annani wahhabi. In kana tabi'u Ahmadin mutawahhiba, akiwa mwenye kumfuata Mtume Muhammad ni wahhabi, fa ana al-muqirru bi annani wahhabi, mimi nakubali kwamba mimi ni wahhabi, namfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nisba sharifa. Kwa hiyo watu wa sunna wasikasirike wakiambiwa mawahabi, wasikasirike, bali watembee kifua mbele, kwa sababu wanarasimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wahhab. Idhan ahlu sunna wananasimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala haqqan, walillahi alhamd. Nasalu mawla subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها
anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'usyan waj'alna Allahumma min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.